Sasa tunajumuika kuweza kuomba roho ya ushuhuda iweze kujumuika nasi mwaka 2020 kwenda 2021. Tutakuwa tunafanya hivi kila mwaka kwa wale ambao wanahisi kwamba kuna roho inayowafuatilia ambayo inawavunjia heshima, inawavunjia amani, inawavunjia misingi yao na mali zao. Tunaomba kwamba ukweli wa mbingu za baba yetu aliyetuumba uweze kutufunulia ushuhuda wake kwenye mwaka huu unavyoisha mpaka tutakufungua mwaka ujao. Kwa hiyo tuweze kuomba pamoja na yale ambayo tulikuwa tunajiuliza mbele ya safari atakuja kuonekana vipi, tutayaona na tutashuhudiwa kwa ulimwengu wote, tuweze kuonekana kwamba tulifanya kitu cha maana. Tuombe na tukiri imani yetu, tuamini kwamba imani ndio inayotuponya. Bila imani hii sala haitaweza kukufungua na haiwezi kukupofua macho yako kufanya uone kazi ya Mungu. Kwa hiyo inabidi tufanye kwa uelewa wetu wote tuweze kufikia maombi ambayo Mungu alikuwa ameyataka kwenye maisha yetu. Maana Mungu anaona na anasikia mawazo yetu. Kwa hiyo tuanze kuomba. Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tunaamini kwamba jina lako ni kuu. Tunaamini ulimuongoza Musa atenge bahari ya Shamu. Tunaomba bahari yake iweze kutushuhudia uhalisia wa baraka zako. Tunaomba imani zetu zime ile hali ya hofu. Tunaomba hofu iliyokuwa imetujaa moyoni ya kwamba tutafanikiwa iweze kufanywa ushuhuda na Roho Mtakatifu. Tunaamini kwamba neema yako ilituongoza tangia tulipozaliwa. Tunaomba kesho na mwaka utavyoisha, mwaka utavyoanza na mwaka utavyoisha tena, iwe roho ya ushuhuda peke yake. Kuanzia kichwa mpaka miguu, tunaomba fimbo ya Musa iweze kuchanganua na kutuweka wazi kwamba sisi ni mali yako. Tutetee na tunamruhusu Roho Mtakatifu aweze kusamehe kazi za mawakala, washirikina na mawazo yao yote. Naomba Roho wako ambaye anaongoza ushuhuda kwenye maisha ya watu, watumishi wako na Wakristo kijumla, aweze kutufunua kutoka kichwani mpaka miguuni, kutoka magharibi mpaka kaskazini, kutoka mashariki mpaka kusini. Tunaomba hizi baraka tulizokuwa tumejaliwa na tusizozifahamu ziweze kuelekea kwenye ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu asimamie ushuhuda wetu. Tunaomba moyo wako umimine damu yako juu ya baraka zetu. Tunaomba yale tuliokuwa tumekatishwa tamaa tusiweze kuyaona, uyaainishe kwenye sura ya dunia, kwenye sura ya nchi,
kwenye sura ya mji na kwenye sura ya mtaa. Tunaomba aibu tunazoziona, chuki na majuto. Tunaamini kwamba yote hayo yapo kwenye bahari ya Shamu. Kwa fimbo ya Musa tunaruhusu aweze kutenganisha aibu yetu na baraka zako. Tunaomba amri yako iweze kuzalisha na kufunika aibu iliyokuwa imetufunika. Tunaamini tukiomba na kusujudu kwamba wewe ndiye mfalme. Tunaomba msalaba wako uturudishie uhalisia wa kusamehe. Tunaomba miujiza ya kusamehe iweze kuzaliana. Tunaamini kwamba nyumba yetu, kanisa letu, dunia yetu na familia yetu ni moja. Naomba Baba uwe pamoja na waliokata tamaa, uwe pamoja na wanaotetemeshwa, na uwe pamoja na wasioona. Naomba nguvu yako ya moyo wako na mlio wa mapigo ya moyo wako uweze kupasua aibu iliyokuwa inatushikilia kwenye maisha ya leo. Tunaamini kwamba wewe ni Mungu na wewe ni mwana wa Mungu. Tunaomba Baba yetu aweze kutuweka juu ya aibu, juu ya dharau, juu ya kiburi na juu ya mikosi. Tunaomba damu yako niweze kujaza akili yetu, iweze kujaza msimamo yetu, na iweze kujaza hasira yetu. Tunaomba faraja uliokuwa umetujalia imkumbushe Roho Mtakatifu kupigana na ushuhuda uliokuwa umeandikwa kwenye ulimwengu wa giza. Tunaamini ya kuwa kwamba sisi ni sura yako, kwa mfano wako. Tunaomba sura zetu ziwe ushuhuda kwenye ulimwengu wa leo. Baba, tunaomba fimbo yako na bahari ya Shamu iweze kusimamia ushuhuda ambao utakuja. Naomba amri uliokuwa imeiweka kwa shetani, ibilisi na adui iweze kututetea. Naomba itetee ushuhuda wa kesho, kesho kutwa na miaka ijayo. Tunaomba mwaka huu tufungue na tuumalize kwa ushuhuda wako mtimilifu. Tunaamini ya kuwa kwamba wewe ni Bwana na unatosha. Amina. Tutafika yale malengo yetu, na tuendelee kufunga macho kwa yale ambayo hayastahili kwenye maisha yetu, na kwa imani tutasongesha na tutayaona yaliyokuwa yameandikwa na Mwenyezi Mungu. Tukiamini yote hayo, asanteni.